Kwa majina mimi naitwa Brian Omuse Ojama, mimi ni mkazi wa Webuye, kaunti ya Bungoma. Ningelipenda kusema kwamba kwa hii budget ambayo inaenda kusomwa kesho, tungelipenda serikali kuu itie maanani kuleta pesa kwa counties. Unaona, kwa maendeleo mengi kwa counties zimebakia nyuma, maana mgao wa pesa kutoka kwa serikali kuu kuja kwa makaunti imekuwa ni chini sana. Tunaona magavana wengi wanapata shida mingi sana kutekeleza miradi, kutekeleza maendeleo, maana pesa zao zimekuwa zikipewa kidogo kidogo. Hata wabunge pesa ya CDF wanapata pesa kidogo kidogo. So tungelipenda kwa hii budget yenye wanaenda kusoma kesho wazingatie hiyo. Jambo la pili ni usalama. Tungelipenda pesa mingi iwekwe kwa sekta ya usalama ili kuimarisha ma police stations, kuimarisha vitengo mbalimbali za usalama, maana tumeona nchi yetu hasa huku sehemu ya Western kama hapa Kakamega kumekuwa na visa vingi vya utovu wa usalama. So tungelipenda rais aongezee mgao wa fedha katika idara ya security. Pia tungelipenda idara ya kilimo, maana kilimo bado ni sekta ya national government. Tungelipenda serikali iweke fedha mingi kwa sekta ya kilimo, maana kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu. Kuna wakulima wengi kama hii mwaka wakulima hawakupewa pembejeo, sijui kama next year watapewa. So tungelipenda wakulima waangaziwe kwa hii budget, wapewe pesa ya kuimarisha sekta ya kilimo. Mimi kwa majina naitwa Bilali Musa. Mimi ni Mkenya na nataka kushukuru ya kwamba kesho kutakuwa na ile budget, na matarajio yangu kama mkazi wa Kenya, kama mwananchi wa Kenya, hali ya maisha imekuwa ngumu sana. Mimi natarajia kwamba kupitia kwa waziri yule ambaye anahusika na mambo ya fedha, kutakuwa na ataweza kufactor in mambo kama ya fuel. Hivi karibuni tumeona bei ya mafuta imezidi kuwa juu sana. Tumeona mambo ya ushuru pia imekuwa juu sana. So my expectation ni kwamba natarajia yule waziri wa fedha bwana Henry Rotich ataweza kuangalia hiyo mambo ya fuel, aweze kuangalia mabei ya mafuta irudi chini. Hali ya maisha pia kwa ujumla imekuwa ngumu, waweze kuangalia vile mambo ya VAT itarudishwa chini ili zile basic commodities, zile basic goods ziweze kubei yao kuwa chini. Yes. Mimi sioni tofauti kubwa kwa mambo ya budget ya kesho, nikiazimia ya kwamba ukiangalia projection ya budget imefika trillion, na ukiangalia in terms of revenue collection bado inchi iko chini sana. Kwa hivyo mimi natarajia, naona kama inchi bado tutakuwa tuna struggle kwa hiyo mambo ya budget, kwa sababu hawaja maximize ile revenue collection. Maoni yangu katika bajeti ya kesho ni kwamba ningependelea bajeti hiyo ipunguzwe, maana pesa mingi zinatolewa na tupati kuona kwamba zinatumika kwa kazi ambazo tunaona huku chini kama wananchi. Zaidi kwa vijana kukreatiwa employment sana sana katika sekta ya kilimo, vijana wapewe loan na njia ambazo wanaweza kujisaidia kujikimu kibiashara.